Why are they behaving like goons? A police should protect lives. Siku kubehave kama goon. Hata kama ni Waiguru amepiga simu. Kwani yeye ndio nani? Eh? They should not behave like goons. Those goons, another time they get walipiga police, walipiga pandaktari hapa. Wakati ya ndani. The same people, and we know them. And I will name them and shame them.